ni hatari kubwa sana ku, kwa mwanamke kujihisi ana mimba akapitiliza miezi miwili mpaka miezi mitatu, afu baadaye mimba hiyo inayayuka ama kuhisi kama imetoka. Hii kwa mwanamke si dalili nzuri, ni dalili hatari, na ni vyema kwa wanawake wote ambao inawezekana wana hizi sign ambazo tunazozungumzia, ni vyema kuwahi kwa kufanya matibabu, sababu upo uwezekano mkubwa wa kuweza kuingia kwenye kesi nyingine kubwa kubwa. Kwa nini nikizungumza hivi? Kwamba wanawake wamekuwa ni sehemu ya ya kuliziki sana afya yao. Kwa sababu gani nikisema hivyo? Kwamba wamekuwa wakitumia dawa za kuzuia mimba bila kupata ushauri wowote kutoka kwa wataalamu. Ili mradi tu kwamba anajua kwamba dawa hizi zinazuia mimba. Kinachofanyika kwamba wanawake wakiona kwamba wanaingia kwenye sehemu ya hatari, anamuuliza tu rafiki yake, bwana, hivi na niko na rafiki yangu vinavyofanyaje? Rafiki yake inawezekana bila kujua huyu ambaye anayempatia kwamba damu yake ama yeye afai kutumia hizo dawa. Kwa sababu gani? Kama magrupu ya damu yako manne, manake sio kila dawa ambaye mmoja ilimsaidia mwenzie mwingine itamsaidia. Upo uwezekano kwamba mwenye grupu O dawa hii ilimsaidia, mwenye grupu B dawa hiyo isimsaidie. Mwenye grupu B dawa hii ilimsaidia, inawezekana kabisa mwenye grupu A dawa hiyo isimsaidie. Kwa hiyo wanawake wengi wamekuwa ni sehemu ya kujiliziki afya yao pale tu wanapoamua kufanya jambo lao. Sasa nini nadhamiria? Nadhamiria kwamba kina mama wengi wawe na desturi ya kwenda kwa wataalamu pale tu wanapotaka kuamua jambo lao, pale wanapotaka kuamua kwamba wakasimamisha uzazi. Wanapojiamulia wao wenyewe kwenda kwenye maduka ya madawa kuagiza dawa yoyote ambayo wanaona kabisa hii inawezekana kwao ni hatarishi, wao wakaitumia, upo uwezekano wa kuingia kwenye hiyo changamoto. Sasa kumekuwa na hizo changamoto kwamba mwanamke anakaa miezi miwili, miezi mitatu, anajihisi mpaka na mimba, dalili zote anakuwa nazo, tumbo lina kuna kitu kinacheza kama mithili ya mimba, maziwa yanajaa, kujisikia kichefuchefu, kichwa kinauma, kujisikia kuchoka, kujisikia kutapika, hiyo yote dalili zote za mimba zinajitokeza. Lakini mwisho wa siku anarudi kwenye hali ya kawaida. Mwisho wa siku anaambiwa labda alikuwa na mimba, ameharibu, kwenda kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kusafisha, kumbe huyu mwanamke hakuwa na mimba, lakini inawezekana hana changamoto ya upevukaji wa mayai yake kutokwenda vizuri. Lakini vile vile inawezekana kwamba ni sehemu ya madhara ambayo ameyapata kwa matumizi mabaya ya dawa za kuzuia mimba. Sasa napenda kuwakumbusha kwamba wale wengi ambao wanahitaji kupanga uzazi wa mpango, ni vizuri kwenda kwa wataalamu ili waweze kupata ushauri mzuri. Kitendo cha kujiamulia wao wenyewe ni sehemu mbaya sana kujiingiza kwenye magonjwa ya hatari. Magonjwa hatari kama magonjwa gani? Kupata saratani ya kizazi, lakini vile vile unaweza kupata saratani ya shingo ya kizazi pamoja na saratani ya mirija ya uzazi. Kwa hiyo nawashauri kwamba wafanye utaratibu wa kukutana na wataalamu pale wanapotaka kuamua wa kusimamisha uzazi. Lakini kuna njia sahihi ama kuna njia ya asili, njia ni nzuri tu ambayo ukiitumia unaweza usipate madhara na vile vile haina haina ugumu wote kwenye kutumia. Njia gani? Kwa mfano wazee wetu walikuwa na system moja, yaani walikuwa na utaratibu wa kupanga njia ya uzazi wa mpango. Njia ambayo walikuwa wanatumia, walikuwa wanatumia ile tunasema mbegu za mnyonyo. Mbegu za mnyonyo ni sehemu ya kupanga uzazi wa mpango. Tunazungumzia zile mbegu ambazo zenye rangi kama combat, yani zina rangi nyeusi, zimekuwa na mabaka mabaka. Zile ni ujarabu sana kwenye kupanga uzazi wa mpango. Unatumiaje? Inawezekana unamenya ile ganda lenyewe la ndani, nabaki ile unamenya ganda nje, ila gumu la nje inabaki kile kiini cha ndani. Pale ndio unaanza kutumia. Unatumiaje? Nipigie simu. Namba yangu ni alama ya unaanza na alama kujumlisha 255-745-900-600. Nipigie, nitakupa utaratibu wa kuweza kutumia. Lakini pia kuna njia nyingine nyingi za uzazi wa mpango wa asili ambao hauna madhara yoyote, na hakika wazee wetu walitumia, na wewe pia na hakika utaweza kurudi kwenye nafasi ambayo unahitajika, ile ya kupanga uzazi kwa kutumia njia ya asili. Na hakika mtakuwa mnielewa vizuri. Mimi katika tiba si mwingine, ni mtaalamu ndani. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.